الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, tuko katika kuelezea umuhimu wa kumlisha mtoto mwanzo akizaliwa. Mwanzo usimcheleweshe, hata ikiwezekana kabla ya kumpa maziwa ya mama kitu cha tamu. Tahniki madhu shay'i ni kukitafuna kitu, wa wadhuhu fi fami sabii, na kukiweka baadaye katika mdomo wa mtoto. Wadalku hanakihi bihi, na kusugua sehemu ya kumea meno na kile kitu cha tamu, msugulie ule mtoto. Kwa sababu gani ifanywe hivi? Asema yafanywa jambo kama hili ili yule mtoto apate mazoezi kwa ya kula, wayukawa alayhi, na kumfanya haya makaka yake yawe strong. Na ni uzuri wakati wa tahniki afunguliwe ule mdomo ule mtoto, hata yanzila jawfahu, mpaka tuhakikisha yameteremka. Na bora ya kitu ambacho kwamba chatakiwa kumfanyia tahniki, yani kumlisha ule mtoto, iwe ni tamr, ni tende. Tende ni bora. Isipopatikana farutab, yani ile tende kavu ni bora. Isipopatikana ni ile tende bado haijakauka. Wa illa fashay'un hulun, kitu chochote ambacho ni tamu yake ni original, si ya kutengenezwa, sio halua, sio biskuti, sio sijui machakleti haya ambao ni madhara matupu. Hakuna vitu vinaoharibu mili ya binadamu hivi sasa kama vyakula aina mbili hivi. Aina mbili. Soda hizi, soft drink, na hizi chocolate hizi. Kumeongezeka cha tatu hivi sasa, junk food. Hizi za kula ni sumu kwetu sisi. Jaribu kula vitu ambavyo kwamba ni vya afya. Atana na kunwa vitu ambavyo kwamba ni vya afya. Atana na mambo ya kunwa masoda masoda, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Tahadhari, haswa kufungua muadhini na soda. Tahadhari. Kwa hiyo kitu cha kwanza uzuri iwe ni tende. Kama hakuna tende ni rutab. Kama hakuna rutab fa ala shay'in hulun, yani kitu ambacho ni tamu original, kama asali. Na asali pata asali yenyewe, sio asali ya kutengenezwa, asali ya nyuki. Ukikosekana hapo, basi kitu chochote cha tamu ambacho kwamba hakijapikwa, hakijapambana na moto ni bora zaidi. Na kwa nini iwe ni kitu cha tamu? Leo madaktari wanatuambia kwamba mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza ambacho kwamba chashuka mwilini mwake ni sukari. Sukari inamshuka sana yule mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba chamshuka yule mtoto ni sukari. Tutakiwa ndio ikawa apewe kitu cha tamu kama kuiboost ile sukari. Amepokea Anas katika masala ya tahniki bin Malik radhiyallahu anhu qala dhahabtu bi Abdullah bin Abi Talha al-Ansari ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina ulida, nilimpeleka huyo Talha Abdullah bin Talha al-Ansari wa al-Puzaliwa fi aba'atin yahna ba'ira lahu, nguo fulani amemvalisha. Fakala mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema hal ma'aka tamrun, je una tende? Fakultu na'am lina, fanawaltuhu tamarati, nikampaye tende kadha. Faalqahunna fihi, akazitia katika mdomo wake mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Falakahunna, akazitafuna. Thumma faghara fasabi, kisha akazishendemeza katika mdomo wa ule mtoto. Famajahu fi fihi, akisha akamfungua, akamfungua, akamtanua ile, yani domo, yani mtume sallam akam, yani alileta mdomo wake akaweka kwenye mdomo wa huyu mtoto, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam famajahu fi fihi, akamtupia
anafungua na nani tu, yani alimfungua yule mtoto mdomo na nani, kisha mtume pu pu akazitia akazitupa ndani ya mdomo wake, sisi zilikuwa kwenye mdomo wa mtume, akazitoa lakini bila kushika, from mouth to mouth, yani kutoka mdomoni kwa kwenda mdomoni direct. Fajaala sabia yatamallafahu, kaole mtoto uramba. Fakala sallallahu alayhi wasallam, hubbul ansar at-tamr, au hubbul ansar at-tamr, ni kipenzi, yani kinachopendwa na mansari ni tende. Umeona ni kijana mansari wapenda sana tende. Hapa yatuonesha kuwa namna gani mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa laini, alivyokuwa mwepesi. Mtu akizaliwa mtoto akimletea, akimpokea. Ndio Imam Nawawi yasema wa fi hadha alhadithi, hadithi kama hili fawaid, fawaida, kuna faida nyingi. Minha tahniku almawlud inda wiladati, kwanza kwamba kila mtoto akizaliwa ni sunna afanywe tahniki, kwa huwa sunna bilijmaa, ni sunna kwa ijmaa ya wanazuoni. Pili, wa ayun hanikahu salih min rajulin au imra'a, ni uzuri apelekewe mtu mwema, sawa ni mwanamume au mwanamke, sio yote amfanyie tahniki. Angalia mtu ambaye kwamba ni mtu mwema, angalia maswahaba walikimpelekea mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe angalia ni mtu gani umeona mtu huyu ni mwema, mtu huyu una itikadi na yeye, mpelekee akufanyie tahniki mtoto wako. Wa minha, pia yatufaidisha hii hadithi kwamba kaunu tahniki bitamrin, ni uzuri iwe kule kumfanyia tahniki ule mtoto ni kwa tende. Iwe ule mtoto ile tahniki atakayokufanyiwa iwe ni kupitia tende. Wa huwa mustahabun, na kule kufanya tahniki ni sunna. Walau hanaka bighairihi, hata kama atamfanyia na asali sawa, lakini kwa tende ni bora zaidi. Walakin at-tamr afdal, na kupitia maelezo ya zile hadithi mbili zilizotangulia ni kwamba yatakiwa yule baba atukue tende, au yule mwanachuoni au yule mtu mwema, ni uzuri aiweke kwenye mdomo wake, asimpe moja kwa moja. Ila kama ni asali hutotia mdomoni, ukamtilia yeye utamtilia moja kwa moja, lakini kama tende uzuri mwanzo ui lainisha lainisha ile tende, thumma yamdagaha fi famihi madghan jayidan thumma yakhudhu ba'dhan minha bi asbu'i, kisha utukue kwa kidole chako, utukue ndo mtilie ule mtoto, kisha umsugulie ule mtoto. Na ni uzuri ufanye hivyo mpaka uhakikishe kwamba kuna chembe chembe za ile tende imeteremka kwenye tumbo la ule mtoto. Na kama hukupata tende, tumia kama ni asali, tumia ni kitu chochote. Na ni uzuri usimpe chakula yule mtoto, chakula chochote usimpe kabla kujamfanyia hii ni tahniki, iktidaan bi sunna. Hangefanya mtume swalla Allahu alayhi wasallam kama haina faida jamanini. Ah, ya nini? Hujui wewe. La ungejua siri yake. Na nimekwambia imethibiti kwamba mtoto ahitaji kitu cha tamu mwanzo akizaliwa. Tidaan bi sunna kama fa'alat sayyida Asma bint Abi Bakar, kama alivyofanya Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anha alipozaliwa mtoto wake Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu. Alipozaliwa Abdullah bin Zubair, Asma alipeleka mtoto kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika faida za tahnik, kile kitu cha tamu kwamba humfanya ule mtoto damu yake iwe, yani kama kuiboost ile damu na kuiharikisha ile damu. Na kadhalika yuhayiju gharizat albala'i alaliya inda tifli, tabia ya kumeza automatically, yani ile engine ya kumeza au ile movement ya kumeza hutengezeka kwa ule mtoto automatically kwa yule mtoto, na hapo ikawa itamuandalia yule mtoto aweze kunyonya na kumeza.
Wajua katika kitu kimoja cha maajabu, na si maajabu kwa sababu lafanyika kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwanadamu nakwambia na kupa challenge, jaribu kunwa maji na kutoa pumzi. Huku unwa maji huko utohuweze. Lazima unwe kisha ndio utoe pumzi. Huwezi huwezi huku wavuta huku watoa pumzi. Haiwezekani. Hakuna awezae. Yaani ona, lazima navuta pumzi, navuta maji na huku pia navuta pumzi. Lakini haiwezi na huku wavuta. Ukitoa pumzi na maana kwamba huwezi kuvuta. Ila mtoto mdogo Mungu amemjalia aweza kunyonya na huko aweza na kuvuta na pumzi. Mtoto mdogo aweza kunyonya na huko aweza kuvuta na pumzi. Lakini wewe huwezi. Jaribu hata tu kwa mrija fanya. Ukifanya huwezi kuvuta. Ukivuta huwezi kutoa pumzi. Mambo mawili haendi haya. Kutoa pumzi na kuvuta kwa mdomo haiwezekani. Ni lazima ukivuta iwe na pumzi wavuta. Lakini kutoa pumzi iende opposite. Huku wavuta maji, huku watoa pumzi haiwezekani. Ila mtoto mdogo Mungu amemjalia aweza kufanya hilo. Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Aweza kila kitu. Baadhi ya wanazuoni watuambia inna fi tahniki tifli wa farki manabiti al-asnani bitamri al-ma'juni al-hului, kule kumlisha mtoto tende na kule kuyasugua, lakini kusugua taratibu, si kuyapaka paka namna hiyo, yale sehemu ya kumea meno kwa ile tende au kwa kile kitu tamu, tahrika lidami, ni moja katika sababu ya kuifanya ile damu iwe na movement ile kwa nzuri, wa tahyijan ghariziyan, na ni tahyij kububujisha kimaumbile, aliyatul balai fi fami tifli, ile mashini ya kumeza katika mdomo wa mtoto ambao kwamba yatamsaidia, mima yuhayiuhu litalaki thadi watakabuli labani waradha, kuweza kuli nyakua lile ziwa la mama, lile wele la mama, na kuweza kunyonya na kuweza kumiza yale maziwa. Utaona watoto wengine miskini akinyonya maziwa humtoka toka, ni nini? Bado ile mashini ya kuweza kumiza haijafunguka. Sasa hii tende ni moja katika hichi kitu cha tamu, moja katika siri yake ni kwenda kuifungua na kuibusti na kuipa energy ile mashini ya kumeza, kuweza kumeza. Sasa akinyonya, kuna watoto wengine wakinyonya maziwa utaona maziwa humtoka saa zote, badala mingi kwenda huku, sababu gani? Ile mashini ya kunyonya imekuwa iko na weakness, bado haija run kisawasawa. Sasa unapompa kitu cha tamu ni kama umemwambia, umemfunguza, umemfungulisha na kumpa uwezo yule mtoto kuweza kunyonya itakiwavyo. Na hapa kuna nukta nataka nizungumzie. Kwanza mamama, ni muhimu kuhakikisha kuwa mawele yenu, vifua venu viko safi. Usiende ukashikashika vitu kisha ukajishika na kifua wakati unataka kunyonyesha. Unajua mtoto tumbo lake ni dhaifu, haliwezi kupambana na jarathimu yoyote. Pili, msiwe na kisaikolojia kwamba mimi sina maziwa. Yaani wewe mama, ni lazima katika saikolojia yako mwanzo ujijenge kwamba unao maziwa. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaomba alternative ya kifua cha mama. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanawake kifua, lengo ni kunyonyesha watoto wao. Mengine yote hayo yametumiwa tu, lakini lengo ni kuweza kunyonyesha watoto wao miaka miwili. Sasa mama ndo anayejenga katika saikolojia, mimi sina maziwa. Sijui mimi nitakuwa nayo. Madamu una kifua utakuwa nayo.
kama huna kifua ni flat namna hii hapo ndo hatuwezi kujua. Lakini madamu Mwenyezi Mungu amekuumba na kifua wewe mwanamke na ukaweza kupata mimba, jua kila mimba ikiendelea ndo ya create maziwa ile ile mimba kutoka yatakiwa yaguswa na ule mtoto. Jaribu by any means, kivyo vyote mtoto mwate aliye wempeziwa, mwate aliye wempeziwa, mwate aliye nisitoki, mwisho yatatoka. Yatatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa wewe maziwa hakukupa hicho kifua ila ni kwa ajili utoe maziwa kumpa mtoto wako. Ni mmeshakuona ng'ombe amezaa hana maziwa? Mbuzi amezaa hana maziwa? La. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia watoto ni lazima wapate maziwa ya mama yao. Mama amefariki, masala mbali. Mama ni mgonjwa, mama na maradhi ya kuambukiza, masala mbali. Lakini mama wewe mzima, mama wewe na afya yako, mama wewe na siha yako, ndio ukaona umuhimu wa kunyonyesha mpaka yule mtoto ameambiwa. Yani umuhimu wa kunyonyesha yule mtoto mpaka mzazi wa yule mtoto ameambiwa, lau mama ikawa hatoweza kunyonyesha ila kwa payment alipwe, ni lazima umlipe ili upate mnyonyeshe, apate mnyonyeshe. Na mama yoyote hafai kumkatisha mtoto, hafai kumkatiza mtoto kunyonya na bado mtoto hahitaji kunyonya kwa muda miaka miwili. Hata ukamuona anaweza kula, anakula vizuri, wajua wewe mama humnyonyeshi maziwa peke yake. Wewe mama wamnyonyesha mapenzi, na hichi ndo kitu muhimu. Na ndio ni uzuri ule mtoto umweke namna hii na uwe saa zote wamwangalia ule mtoto, wampapasa ule mtoto, wamzungumzie ule mtoto, wamsomea ule mtoto, wamuelezea ule mtoto, kuliko wewe umemweka mtoto huku mwenyewe angalia kipindi, huku mwenyewe tia story. Pia maziwa hayatoki. Wajua kila ukijishughulisha na nje ya ule mtoto maziwa yazidi kupungua. Kila ukiwa concentration yako, hisia zako zote umezijenga kwa ule mtoto, basi maziwa yatoka kwa wingi zaidi. Maziwa yatoka kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ni jukumu la mamama kujua kwamba wale watoto mnaowanyonyesha, mwanyonyesha mapenzi, mwanyonyesha huruma, mwanyonyesha ihtiram zaidi, mpaka imethibiti kwamba mara nyingi watoto walonyonya wana mapenzi zaidi kwa mama yao kushinda wale watoto wasonyonya. Lakini si aghlabu. Wala sikwambiwe usonyonya kwamba, wala sikwambiwe mama kwamba ambao hukuwanyonyesha hawatokupenda. Lakini mara nyingi wale watoto walowahi kunyonyeshwa na mama zao huwa na mapenzi zaidi kuliko ule mtoto ambaye hakunyonyeshwa na mamake. Na nyinyi jukumu lenu nyinyi mamama, hamuna kazi ingine. Wewe mama umeambiwa ikiwa hupati maziwa na utafunga Ramadhani, usifunge. Wewe mama umeambiwa lau ukifunga Ramadhani maziwa yatakuwa kidogo, umeambiwa usifunge. Upataje wewe mama ukala vitu ambavyo kwamba wavijua vitu kama hivi vitakupunguzia maziwa? Ni muhimu wanawake siku wakiwa wamezaa wale vitu ambavyo kwamba tudirul laban, zafanya maziwa. Wala usichoke kumnyonyesha mwanao, sema au mtoto atazoea mabubu. Jua maziwa yako yana kila aina ya vitamin. Maziwa yako ni chakula, maziwa yako ni dawa, maziwa yako ni protection. Yamekusanya kila kitu maziwa yako. Usichoke. Nani mzoezesha vibaya kijana kila saa ukamwandikiza bubu kila saa? Kwani wewe una amali gani nyingine? Wewe Mwenyezi Mungu amekwambia haulaini kamileni. Kwa hiyo ni juu ya mamama kusimama imara juu ya kunyonyesha watoto wao kila anapohitaji ule mtoto. Kila anapohitaji ule mtoto kunyonya, usiache kumnyonyesha. Na natija yake utakuja kuiona wakati mtoto wako atakapokuwa mkubwa. Usende mbali ni kuelezee nini jukumu lako kama mzazi kumfanyia yule mtoto
baada ya kuwa ule mtoto sasa tayari aweza kunyonya, tayari aweza umeshamfanyia tahniki, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie minaladhina yastamiuna alqaula fayattabiuna.